Katika mambo ambayo yanaumiza sana ni pale ambapo umepata ujauzito au mwanamke amebeba ujauzito, lakini ghafla inafikia mahala inatokea kwamba ule ujauzito unakuwa umetoka, anapokuwa amepata miscarriage tunasema kwa kitaalam. Sasa hili huwa ni jambo ambalo kwa wanawake wengi linakuwa linaumiza sana, kwa sababu unakuta huyu mtu alikuwa amefurahi kwamba sasa anaenda kuitwa mama. Wengine unakuta mume wake ameshapata matumaini ya kuitwa baba. Wameshaanza kufanya pengine maandalizi ya kuitwa wazazi, alafu ghafla tu ule ujauzito unakuwa umetoka. Sasa kuna watu huwa wanashindwa kujua, unakuta anakuwa haelewi, hajui ni vitu gani ambavyo vinasababisha hii hali ya ujauzito kuweza kutoka. Sasa nimetengeneza video hii hapa, ninakupa tu kwa ufupi mambo ambayo yanaweza kupelekea au yanaweza kusababisha aidha mke wako au kama wewe ni mwanamke, basi vitu ambavyo vinaweza kusababisha uweze kupata miscarriage. Na kabla sijaendelea, basi ni kuombe tu, hebu bonyeza hiyo button hapo imeandikwa subscribe, uweze kujiunga nasi kwenye chaneli yetu. Kitu ambacho inawezekana ulikuwa haukifahamu ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi hupata hizi miscarriage, lakini wengi huwa hawajui. Yani unapata mimba, unapata miscarriage, lakini unakuwa haujajua, yani unakuwa bado hujajua kama ulikuwa na ujauzito. Sasa hii hutokea kwenye wiki za kwanza zile, unapata mimba ndani ya wiki moja, unakuta mimba inatoka ndani ya kile kipindi, wiki moja, wiki ya pili, hata bado hujajua kama una mimba, unakuta ule ujauzito unakuwa umetoka. Na inaaminika kwamba mimba ambazo zinatoka kwa design hii huwa ni nyingi sana. Yani unakuta mimba inatoka ikiwa bado mhusika hajajua kama alikuwa na ujauzito. Lakini inachoaminika pia ni kwamba asilimia ya wanawake ambao hutambua kwamba anakuwa na mimba alafu inatokea miscarriage huwa ni asilimia kidogo sana. Wanasema 10% hadi 20% ya wanawake ndo huwa na uwezo, yani anakuwa ashajua kama na ujauzito alafu mimba yake ndo inakuwa inatoka. Na mara nyingi hizi miscarriage hutokea ndani ya zile wiki 20 za kwanza. Yani ukishapata mimba inaaminika kwamba hizi miscarriage hutokea kwenye miezi ile mitatu ya kwanza, zile wiki 20 za kwanza. Mara nyingi hiki ndo kipindi ambapo ujauzito au mimba nyingi huweza kutoka. Sasa hapa nimekuandalia tu sababu ambazo zinaweza kusababisha hii mimba yako ikaweza kutoka. Ni vitu gani ambavyo husababisha uweze kupata miscarriage? Kwa kujua hili, basi itakusaidia kuchukua tahadhari unapokuwa una ujauzito, basi ujue kwamba ni mambo gani ambayo yanaweza kuwa ni vihatarishi kwa ujauzito wako. Kwa kuyajua haya, itakusaidia pia kuweza kuchukua hatua za msingi za kuweza kulinda ujauzito wako. Kitu cha kwanza tunasema ni maambukizi. Unapokuwa na maambukizi, especially maambukizi kwenye mfumo wako wa uzazi, kitaalamu haya tunayaita PID, maambukizi ambayo yanakuwa ni bacterial infection kwenye kizazi chako.
unapokuwa na maambukizi kwa kipindi kirefu kwenye kizazi chako, haya yanakuwa ni hatari sana kwa ujauzito wako. Mara nyingi kwa watu wengi ambao wanapata ujauzito akiwa na hizi infection kwenye kizazi, na ikitokea zikawa hizi infection zimeshakomaa, basi kuna uwezekano kwamba ukaweza kupata miscarriage, ujauzito wako ukaweza kuharibika kwa sababu ya haya maambukizi. Lakini pia hatari nyingine ambayo inasababishwa na haya maambukizi ni kwamba ukiacha kwa muda mrefu, haya maambukizi yana uwezo wa kuharibu kabisa ule mfumo wako wa kizazi, ikiwemo kuharibu ile mirija yako ya uzazi, tunaita fallopian tubes. Kumbuka kwenye hii mirija ndio ujauzito huwa unatungwa. Yai lako likishaachiliwa mwanamke, linakuwa linasubiri kwenye zile fallopian tubes kwa masaa 24, likiwa linasubiria kurutubishwa na mbegu za kiume. Na kama kwa kipindi hicho ile mbegu ya kiume ikiweza kufika pale, basi mimba inatungwa. Sasa kama kuna maambukizi, inawezekana kabisa hii mirija ikawa imeharibiwa au ikawa imejaa uchafu au imejaa maji, kitendo ambacho kitasababisha kutungwa kwa huu ujauzito kuwa ni changamoto. Kwa hiyo maambukizi ni kitu kimoja ambacho kinaweza kusababisha ukaweza kupata miscarriage, lakini pia iwapo una maambukizi inaweza ikawa ni kihatarishi au ni kisababisha kukufanya ushindwe kabisa kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inaweza kupelekea mimba yako kuweza kutoka. Sababu ya pili ambayo inaweza kusababisha ukaweza kupata hii changamoto ya miscarriage ni tatizo ambalo kitaalam tunaita hormonal imbalance. Sasa kitu ambacho inawezekana ulikuwa haujui ni kwamba wewe ni mwanamke kwa sababu ya hizo hormone ambazo zipo kwenye mwili wako. Hizo hormone ndizo ambazo zinakufanya wewe uweze kuingia period kila mwezi. Hizo hormone ndizo ambazo zinakufanya wewe yai lako liweze kukomaa. Lakini pia hizo hormone unapokuwa mimba imetungwa, hizo hormone ndizo ambazo zinahusika kutengeneza mazingira rafiki kwenye ule mji wa mimba ili mimba yako iweze kukua. Sasa inapotokea kwamba umeshika ujauzito, wakati huo kwenye kizazi chako, kwenye mfumo wako wa uzazi, zile hormone zikawa haziko stable, zikawa kuna fluctuations, kuna mabadiliko ya zile hormone zako, either ziko juu sana au ziko chini sana, inaweza kupelekea hatari hii ya mimba yako kuweza kutoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kabla haujafikiria kupata ujauzito, ndio maana tunawashauri watu kwamba ni vizuri kuwa unafanya check up. Kufanya check up hospitalini ni jambo la muhimu sana. Ukienda unaweza kufanyiwa kipimo cha kuangalia level ya homoni zako zimekaje. Kama zipo juu sana au kama ziko chini sana, kuna dawa ambazo unapewa na zinaweza kukusaidia. Sasa kama nilivyoelezea hapo kwenye sababu ya kwanza ya infection, ni kwamba pia kwa watu wengi ambao unasikia kwamba wana changamoto ya kuweza kushika ujauzito, asilimia kubwa tatizo linakuwa ni hili, tatizo la changamoto ya hormone kwenye mwili wao. Kwa sababu unapokuwa na shida hii kwamba homoni zako kwenye mwili haziko stable, sio rahisi ukaweza kushika ujauzito. Na hata kama ukiweza kushika, basi sio rahisi huo ujauzito kuweza kukua na ukaweza kujifungua salama. Mara nyingi ukiwa na changamoto hii, hizi mimba huwa zinatoka kwenye hatua ya awali ya ujauzito.
Kwa hiyo kama wewe umekuwa na changamoto hii na kuna watu wengi ambao huwa wanakuja hapa kliniki kwangu, iwapo una changamoto ya namna hiyo kwamba wewe kila ukibeba ujauzito kwenye hatua za kwanza tu mimba inakuwa inatoka, basi unaweza ukafika hospitalini wakaangalia tatizo lako, lakini pia sisi tupo na tuna tiba mbadala ambazo zinatibu kabisa na kuweza kuweka homoni zako katika mpangilio ambao unatakiwa. Kwa hiyo tunaweza pia kuwasiliana tukaweza kukusaidia kwa ushauri, lakini pia kwa tiba iwapo unahitaji hizi tiba mbadala. Sababu nyingine ambayo inaweza kukufanya ukaweza kupata hii miscarriage ni kitu ambacho tunaita ile shingo ya kizazi iliyolegea. Unapokuwa na changamoto ya shingo ya kizazi, tunasema cervix, ile cervix inapokuwa imelegea, mara nyingi kwa watu ambao ushawahi kusikia kwamba wanajifungua kabla ya siku zao, yani unakuta mtu miezi 6, miezi 7 anajifungua, basi sababu kubwa huwa ni hii ambayo kitaalamu tunaita incompetent cervix, yani ile shingo ya kizazi inakuwa imelegea. Sasa inapokuwa imelegea ile ukawa una ujauzito, basi ukishafikisha ule umri ambapo ule mtoto anakuwa na uzito, kunakuwa na pressure ambayo inakusukuma, basi ule mlango wa kizazi unaweza ukafunguka, na hiyo ikaweza kupelekea kujifungua katika hatua za awali. Lakini pia hii inaweza kusababisha hii shida ya huu ujauzito kuharibika au kuweza kupata hii miscarriage unapokuwa kwenye hatua za awali za ujauzito wako. Sababu zingine ambazo zinaweza kupelekea ukaweza kupata miscarriage ni mazingira. Unaweza tu kujikuta kwamba upo kwenye mazingira ambayo either kuna radiation au kuna zile mazingira ambayo ni sumu, yanaweza kuharibu ule ujauzito wako. Lakini pia unaweza kupata ujauzito na kile kitoto kikawa hakijaweza kujishikiza vizuri kwenye kuta zako za mji wa mimba. Hiyo pia inaweza kupelekea mimba yako kuweza kuharibika. Kitu kingine pia, mtumiaji wa madawa. Ndio maana tuna madawa ambayo unapokuwa mjamzito tunasema kwamba kabla hujatumia dawa yoyote, basi fika hospitalini uweze kupewa dawa ambayo ni maalum kwa mjamzito. Sasa ukiwa tuna ile tabia kwamba wewe unameza tu dawa, kuna dawa ambazo zinaweza zikawa na madhara kwa ule ujauzito wako, hivyo ikasababisha mimba yako kutoka. Basi ni matumaini yangu kabisa kwamba kwa hayo niliyoyasema hapo, umejifunza na umejua ni mambo gani ambayo ni ya msingi, ni mambo ambayo husababisha ujauzito kuweza kutoka. Na nikuombe tu kabla haujamaliza hapo, bonyeza hiyo button hapo imeandikwa subscribe. Lakini pia kama umeipenda video hii, basi hebu like, lakini pia unaweza kuishare na ndugu jamaa na marafiki wakaweza kujifunza na kutambua kitu hiki ambacho nimeelezea kwenye video hii. Asante sana na nikutakie siku njema.